السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، الحمد لله الذي جعلنا من المؤمنين، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. والسلام تنشكر من اسمه سبحانه وتعالى، tunamsifu Allah tabarakahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kuifunga saumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kuifunga sita tu Shawwal. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia bado tungaliki hai mpaka hivi sasa. Hizi ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, tunaziomba rehema zake Allah na baraka zake Allah zimuendee na zimiminikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika hotuba yetu ya leo tunazungumzia malezi ya vijana katika Uislamu. Leo tunazungumzia malezi ya vijana wetu katika Uislamu. Fa ya ayuhan nas, enyi ndugu zangu, itaqullaha ta'ala haqqa taqwa, tumche Mwenyezi Mungu na tumuogope sana. Waislamu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa shababu al-ummah aswabu al-haya, vijana wa leo, Waislamu, vijana wa leo ndio ngao, vijana wa leo ndio jamii na watolea macho. Ay wa ghuyumul mujtamaa, vijana leo wanasababisha maisha kuwa mazito. Vijana wetu hawa leo wanasababisha maisha kuwa mazito. Wasema fa bi salahi hadha nashiu tusluhu al-umma, vijana wakiongoka wakiwa vizuri ndio dunia inakuwa katika usawa. Ay wa tuslihu al-umma ay wa bi fasadihi wa su'u tarbiyati ya umul fasadu lin-nas ajma'in, na vijana wakiharibika, vijana wetu wakiharibika ndio umma kuharibika, ndio umma kuharibika na dunia kusambuka, ni kwa sababu ya vijana. Vijana wakiongoka ndio umma unapata kuwa na manufaa. Vijana wetu wakiwa katika usawa ndio maisha yanakuwa mepesi. Waislamu, vijana wako wapi ambao wanataka waongoke? Leo vijana wengi ni waharibifu katika dunia. Dunia ambayo tunaishi nayo leo, wenye kuiharibisha ni vijana wa Kiislamu. Wallahi, kama wangeliongoka vijana wa leo, maisha burudi yangelikuwa ni mepesi sana, lakini vijana leo wameharibika, na ndio maana kila kitu leo kimeharibika Burundi. Kila ukiuliza hichi kimepanda bei, kila ukitizama hichi chote kimeharibika. Hii ni samba ya vijana wa Kiislamu. Waislamu, fal ummatu tufsidu bifasadi ajyaliha, na leo umma kama leo umeharibika ni kwa sababu ya generation ambayo leo inakuja. Hii generation ya vijana leo inatisha, ni watoto wetu wanatisha, ni vijana wetu wa mjini wanatisha. Wama yatamakkanu al-a'da minha illa bita'thiri ala sighariha, na kama leo maadui wa Kiislamu, na kama leo maadui zetu leo wamepata njia ya kutupiga, ni kwa sababu ya vijana wetu wameharibika. Leo maadui leo wanaushambulia Uislamu sana, maadui. Ni kwa sababu gani? Leo vijana wameharibika na wanaharibisha wadogo zetu. Waislamu, pindi tunapofanya mabaya sisi vijana na wadogo zetu ambao wako wanakuwa leo wako wanaona machafu ambayo vijana wanayafanya, na wenyewe wanatizama, wanaiga, wanakwenda hivyo hivyo, na maadui zetu leo wanapata njia kupitia vijana wa Kiislamu. Subhanallah. Ya ayuhal muslimun, wa inal ihtimam bi tarbiyati ash-shabab wa salah qulubihim khulq al-anbiya Allahu al-mursalin. Waislamu, kuwa na umuhimu wa kuwaelekeza vijana wa Kiislamu na kuwanyoosha nafsi zao, hizo ndio zilikuwa tabia za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wa Allah walitumwa na wakatizama vijana, na ndio maana kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika
swala lizima la ndoa. Alizungumza ya maashara shabab, enyi vijana, man istatua minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo, kijana wowote ambaye atakuwa na uwezo basi aoe. Maskini huyu ni wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad aliangazia vijana. Enyi vijana, nyie ndio umma. Enyi vijana, ikiwa kama mtanyooka basi na umma utakuwa katika usawa. Na vijana wakipinda, na vijana wakiacha kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tumewapa maadui njia ya kuponda Uislamu kwa kweli. Na ni ukweli kabisa. Hii dini. Na ndio maana wanasema mara nyingi sana vijana wakionekana misikitini, mara nyingi sana vijana wakishikamana na Uislamu, maadui watakosa njia ya kuponda Uislamu. Ila leo makafiri leo wametuletea mambo mengi sana sana. Moja miongoni mwa vitu ambavyo leo wanateka vijana, leo wametupambia zile sehemu za starehe, tunasema beach kule baharini, wamepajenga vizuri sana, wamepatia sehemu, yani ni mtihani sana Waislamu kama ukienda hizo baharini hizo beach. Wanasema vijana leo, mwanaume na mwanamke leo wanaoga katika le bwabo la piscine, huyu kijana wa Kiislamu na huyu ni binti wa Kiislamu, leo wanaoga yani moja na wanaingia wanaoga, yani kijana anamuona binti wa Kiislamu ili wake mzima, kwambie ndio ujana huyu. Wanaharibisha umma vijana wetu wa Kiislamu. Leo tazamini vijana wa Kiislamu leo wamenunua zile redio ndogo ndogo, redio na flash. Vijana wanaika barabarani wanapiga muziki. Wanapiga muziki wanakuambia ni starehe ya dunia. Hali ya kuwa wanasahau ya kwamba ndio wako wanaujidimiza Uislamu. Ni vijana ambao walifunga Ramadhani, ni vijana ambao walikuwa wanashinda msikitini baada ya dhuhuri, ni vijana ambao walikuwa wanafuturisha wenzao wakifika msikitini, tunapanga iftari hapa msikitini. Ndio wale wale vijana ambao wanapiga muziki barabarani. Utamwambia nini makafiri? Makafiri wametoteka wallah. Ndio vile vijana, ndio wale vijana ambao walishikamana na ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tunaona kwenye makabarei. Ndio tunaona kwenye makabarei. Na leo nasikia kumefunguliwa bendi la superstar pale kwa Maison Verte pale. Nasikia kijana mmoja ananiambia, bwana Sheikh, hivi leo superstar kama ni Jasmine leo shamia Butereri pale pale jirani na Maison Verte pale, wallahi nasikia watu wanaingia pale mpaka saa 5 za usiku, saa 6 wanakuja kumalizia kula baleni ile bari ambayo iko pale Uislamu. Wallahi vijana wetu wa Kiislamu, mimi mwenyewe nishawashuhudia vijana wengi tena kwenye papalao la uso pako sijida, inawasuta sijida Uislamu. Hawa ni vijana ambao wangeshikamana na Uislamu, ama adui wetu leo maadui zetu leo wametuteka na wametushika kupitia vijana wetu wa Kiislamu. Shababul Muslim, enyi vijana wa Kiislamu, wallahi mnaharibisha umma. Sikilizeni dua ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam. Mtume Ibrahim anamwambia Allah, Allah aiwajnibni wa baniya an ta'buda al-asnam. Mwenyezi Mungu, na kuomba mimi Mtume Ibrahimu na wanangu uniepushe Mwenyezi Mungu kuabudu masanamu. Huyu ni baba wa familia anamwambia Allah, niepushe mimi Mtume Ibrahimu na uepushe kizazi changu watoto wangu wasije kuabudu masanamu. Hii ndio dua ingelitembea leo kwa wazazi wa Kiislamu kwa watoto wao vijana. Lakini leo vijana leo wanafanya maasi wallahi. Ni kijana wako mzee na unamuona kwa macho, kijana anaharibu umma. Kwa kijana ambaye tungemtegemea katika msikiti wetu hapa ndio labda angekuwa Bilali wa kesho. Labda ndio kijana angekuja kwa rafajia msikiti. Ni kijana ambaye angetumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni kijana wako na unamuona anaharibisha umma, kijana mzee. Uko wapi wewe mzee wa Kiislamu? Lakini sikia Mtume Ibrahim anasema, Allah, nainua mikono kwako Allah, niepushe mimi Mtume Ibrahim na uwaepushe vijana wangu watoto wangu wasiabudu masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wazee, ni wanani wenye kupiga muziki barabarani? Ni watoto wetu au vijana wetu wa Kiislamu? Tena la ajabu wanaweka kambi barabarani, kijiwe pale. Ni vijana wa Kiislamu hawa
wanaweka kambi barabarani kijiwe, wako na radio zao na flashe vijana wa Kiislamu. Ndio vijana inatolewa adhana na wenyewe wametia flashe yao ya muziki. Alafu wewe baba wa Kiislamu unapita na unawaona vijana wanaharibu umma, unaingia uwali, unatoka, afu kesho unakuja msikitini kuja kupigana na imamu wa msikiti. Na aliyakuwa barabarani kuna mauzi, na aliyakuwa barabarani kuna watu wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wanani? Ni kijana wako na yeye yumo miongoni mwao. Ni vijana wetu ambao sisi ndio tunawamiliki. Hivi kweli Waislamu tumeshindwa sisi Buterere? Leo tumeshindwa kuchukua fimbo na kuwapiga vijana ambao wanaleta matatizo mjini? La, tumeshindwa. Leo tumeshindwa leo. Tunaikaa ile ni galaso mtoto wangu, acha njipige zangu uima. Unamwachia kazi gani? Unamwachia imamu wa msikiti ndio anaje kwenye mikrofoni aseme. Alafu kesho nipite pale vijana wanitukane. Si ndio ule mwenye kututukana ule? Si ndio ule? Na hii ilikuwa ni kazi ya sisi yote. Wallahi Waislamu. Vijana, kama leo maisha leo yanasumbua wazee, ni sababu yenu nyinyi vijana wa Kiislamu. Ni sababu yenu nyinyi vijana wa Kiislamu. Atuyaone haya. Waislamu atuyaone haya. Napenda kuambia pigeni macho Gatumba. Leo, juzi na jana na leo Gatumba kuna hali gani? Napenda kuambia tu tunasafiri, tutoke tu. Chukua basi nenda Gatumba, utizame hali ya Gatumba. Utasema kweli Mwenyezi Mungu yupo wallahi. Utasema kweli Allah yupo. Je, kule Gatumba si pako watu tena Waislamu na misikiti? Na wasoko wa Islam si wapo, lakini Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu ametuma maji. Tazama askari wa Allah, maji kutoka mbinguni na ya chini na chemchem. Yamechemka maji ya ardhini na maji ya juu ya mvua, yanasababisha umma unahama mji Gatumba. Leo sisi hapa tuko na vijana wanasumbua umma. Na waoni kama ile hali ambayo Allah amewajaribu watu wa Gatumba nadhani miaka mitatu miaka minne Buterere tulisumbuliwa na maji. Hatuyaoni haya. Lakini vijana wetu hawataki kuona mbele. Hii dunia leo tunatoka wapi na tunakwenda wapi? Na hawataki kuona vifo ambavyo leo viko leo. Wallahi Waislamu, vifo ambavyo hivi tena vimerudi tena. Vifo vilikuwepo na vitakuwepo. Lakini kwa hali hii Waislamu tuko tunazika watu watatu watatu, watu wanne wanne wanakwenda maanda. Yote haya tuwaoni vijana. Vijana tunaona tu ni starehe, ukishakuwa na afya njema, ukishanyanyua chuma, unajiona, ukishavuta bangi, unaona labda kila kitu kwako ni kidogo. Na mzee na mtu mzima kwako unaona kivile ni mdogo. Jua nini? Ya ujana wako unakupeleka vibaya. Mtume Ibrahimu alayhi salatu wasalam anamwambia Allah, "Ee Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba Allah niepushe mimi Mtume Ibrahimu na uwaepushe wanangu ili wasiwezi kusujudia masanamu." Mzee wangu, tulia nyumbani, mwambie Allah, "Ee Mwenyezi Mungu, nilindie watoto wangu wasiende mabaya." Hii ndio dua ya wazazi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia iliyonyooka wa dini la haq na dini ya ukweli. Mwenyezi Mungu alimwagiza Muhammad akamwambia, "Nenda katika mji wa Maka, kuna washirikina wananiasi mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ya Muhammad kawalinganie washirikina." واسلام اي واحاطت بثلث من الشباب الاخيار الذين كانوا في اول اعمارهم واليوم فتى wengi walikuwa ni wa vijana ndio walimfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio walimpa nguvu mtume vijana ndio walimpa nguvu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakinahum fi'atun dhahu bi anfusihim wa amwalihim lakini hao vijana ambao walimfuata Muhammad ni wa vijana ambao walijitoa muhanga walitoa mali zao wakatoa nafsi zao vijana zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kullu ma yamlikuna fi sabilillahi musratun hadha an-nabi na kila chenye kiliwezekana vijana waliweza kuiprotege dini ya Allah na waliweza kumnusuru mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa muadharatihi na wakamunga mkono Muhammad yan walukhufu ma na wakasimama bega kwa bega na walikuwa ni vijana hawa walimkubali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo vijana leo tuko wapi? Leo na dini ya Allah tabaraka wa taala. Vijana leo wamekimbia Uislamu,
Vijana leo wamekimbia Uislamu, lakini sikiliza, vijana wa zama za Rasulullah ndio vijana wa kwanza ambao walimkubali mtume, wakamwahidi mtume, tutakuwa na wewe katika shida na raha. Vijana walitoa nafsi zao, zilienda kufa katika uwanja wa jihadi. Vijana ambao walitoa pesa zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au walikuwa ni wa vijana, au walikuwa ni wa vijana. Leo vijana walio wako wapi leo? Leo wanaishia baharini. Leo vendredi na kesho ni samedi na dimash. Ndio utaona vijana wanasema wao ndio vijana machachari, maskini. Wanakimbiaga sporo samedi, vikesho utaona vijana wote wa Kiislamu wengi wanakimbia na radio kwenye mikono na flashe, na watoto wanawake wao wamevaa nguo za maajabu. Ndio vijana wetu wa Kiislamu wao. Ndio vijana wetu wa Kiislamu ambao tuko tunatolea macho, ndio watakuwa ndio generation ambao watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasijidanganye, watakufa. Lakini wasijidanganye vijana, wallahi na maasi ambao mnayafanya mtaondoka dunia, alafu mtamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na ujana wako uliutumia katika njia gani? Uliutumia katika njia gani kijana wangu? Kini yote leo tunayaona kuwa ni kitu cha maajabu sana wallah. Yani man tasara hadha dinu illa ala sawa'id fi'at min ashabab. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wa Islamu, leo dini ya Allah kama itakunyooka, tuwasaidie vijana, tuwalete vijana katika misikiti, wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, waujue Uislamu wao. Vijana wa leo wengi bana hawajui Uislamu wao, hawajui Uislamu wao. Vijana wenyewe wanafikiria tukwenda tu mbele, tukusogea mbele kwenye wengine walikwenda, na wenyewe ndio waende. Uislamu wana hauzu kwenda mbele kabla hujamjua Muhammad, au hujajua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu tumpende Allah na tumpende mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuipende dini yake, ndio tutafika mbele. Vijana leo tuache mauzi, leo tuache mauzi. Leo vijana leo wanasumbua umma. Vijana leo wanasumbua umma. Unamwangalia, unaangalia kijana huyu, sio na miaka 22 30. Mbona kijana, mbona ni mgomvi huyu kijana, ni chupavu, ni mgararizi huyu. Unamtathmini kijana, unasema e, Mwenyezi Mungu muongoze kijana wetu huyu. Wallah Waislamu, vijana tumogopeni Allah tabaraka wa taala, tuogopeni Allah na tushikamane na dini ya Allah, tuiproteje dini ya Allah, tuwe karibu na nyumba za Allah hizi. Waislamu tudumishe ibada. Vijana, ukiangalia misikiti yote hivi ya Bujumbura, kuna wazee hivi. Leo tuangalie generation ambao watu wako wanaingia msikitini hivi, leo ni vijana. Leo wazee tuwatafute msikitini, ni wazee watano, wa sita, wa saba, lakini vijana wako wapi leo? Leo vijana leo tunatoa mawaidha leo, tukiwakataza hichi ndio kijana anakifanya. Ukimwambia kijana acha ya mambo bana, kijana acha ya mambo, sio mambo mazuri, anakuambia shehe, ah, zile za mazenu mwei ni kadha wa kadha. Waislamu tutafika mpaka wapi? Leo vijana leo tena sio tunaangalia ni gala ambao tutaika na vijana gani? Waislamu, kuna vijana ambao leo ndio matatizo. Ukijana alikuwa gafuti bangi, lakini sawa, ametembea na kijana mwenzake mfuta bangi, lazima tu atafuta bangi. Na kijana wako siku utamwona tu, yani siku utamwona mmetia chakula, anaanza kula haraka haraka na hashibi, mshakie kijana kama anafutaga bangi, nakwambia baba, tuongeze chakula, ujue kijana huyu basi kuna matatizo. Na utafute digala lake, ni lawanani. Ndio vijana ambao tunasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala waongoze vijana kama vile hao. Watatoka wapi katika zama za leo Uislamu? Zama za shida sana leo. Wallahi zama za shida sana. Juzi kijana mmoja nakutana naye, ilikuwa Dimash, kijana wangu wa Butere ambao tulisali nao hapa, ni vijana ambao walinisaidia sana katika mambo ya shughuli za Ramadhani, iftari, kuandaa, alhamdulillah. Na wakuta vijana nakutania pale karibu na nyumbani. Mnakwenda wapi? Anaambia Masudi. Leo Dimash, leo tuwe saa hizi hapa. Afu mimi naangalia saa inakuwa saa 12 ya jioni, bado dakika 15 karibu ni waadhini. Naambia kijana, mbona mmependeza? Naambia tunaishia kule, wananiashiria tunaishia kule. Kapta nafahamu. Nikamwambia sasa mtarudia saa ngapi? Hata saa yenyewe usiku tutarudi. Hao ndio vijana wetu ambao tulisali nao tarawih na kisimamo, na walipanga masuala mazima ya iftari msikitini. Ndio wale vijana wetu wao. Sasa naambia kama kijana, wewe tutamuandaje huyu kijana huyu?
ingelikuwa hata basi wanakuja wanasali msikitini, lakini vijana hawako. Ndio generation mbovu hii Waislamu, ndio generation ambayo hivi leo kama jihadi kama ingelikuwa hawa vijana leo wangeshika kwenye upanga hawa, tungeshia Uvira sisi wote, tungeshia Uvira, tungekimbia jihadi Burundi. Lakini leo vijana hawako kwa kweli. Mwenyezi Mungu tunamuomba tunusuru, na tunusuru sisi vijana ya Rabbul Alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. Uislamu miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana katika vijana, na ili jambo likipatikana vijana wote wataunguka. Wakasema jambo la kwanza, al-ihtimamu bi sha'ni al-aqidati, ni watu vijana wajihimize kumtafuta Allah. Jambo la kwanza, wasome tauhidi, wamjue Allah kuwa ni wa pekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimshirikishi na chochote Allah. Usifanye shirki kijana. Ukamtambua Allah kama ndio aliumba mbingu na ardhi. Huyo Allah ndio katupangia maisha yetu ya duniani na mpaka kesi tutaondoka dunia, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo kiwa nalo katika akili kijana Muislamu, wallahi utajibaze na nyumba za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kama una imani ya kumtambua Allah katika kifua chako, zero siri zero. Na moja miongoni mwa vitu vinamvua mtu imani ni pale ambapo Muislamu unasikia wito wa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Muislamu umekaa kwenye ligala, umekaa kwenye ligala. Na ndo hali za vijana wengi tuko nao mjini, inatolewa adhara, wamekula kona pale, wameikaa, unawapita pale, unapopita mbele yao ndo namsikia mtu mmoja analeta neno la kebei, tukasali na sisi. Unajua nini? Umwapita mbele yao, tukasali na sisi. Unasikiliza kwa masikio yao, wewe unajua chenye unawahi katika nyumba ya Allah. Wewe wao wanakukebei wewe kama gisi, yani kama gisi wanafiki walikuwa wanamkebei ma wanawakebei maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ando vijana wale maskini wanamkebei imam, tukasali na sisi juu nimepita mbele yao. Sasa Uislamu, kama tutamjua Allah, wallahi kama tutamjua Allah, bado tutabaki na ujana wetu, na tutakufa na tutaenda makaburini tumeenda na ujana. Jambo la kwanza, tumtambue Allah, tumtafute Allah, tumsome Allah. Alhamdulillah, Uislamu, msikiti wetu huyu ni msikiti ambao unasifika kwa madarasa. Jeudi pako dara hii, jeudi nakuja pako darasa la tauhid, la kumsoma Allah, la kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu tunatia madarasa hapa, wenye kubakia ni kuna wazee wawili watatu, basi tumebakia na imam na Bilal, ndio tunasega darasa. Wengine wanachukua viatu wanakwenda zao kuika na familia zao manyumbani. Ndio Uislamu wa leo Burundi, tusilaumiani. Ndio Uislamu wa leo, darasa ziko misikitini. Ngoeti nimemaliza magharibi, ngo nachukua viatu na tena na unatoka basi na kuomba ruhusa. Waislamu, kuomba ruhusa ni kitu kikubwa sana katika Uislamu. Unaingia msikitini kusali, darasa sheikh na meza yake hapa. Ukitaka kutoka tia mkono juu. Niko na hiari kuambia hapana, usitoki. Ndio Uislamu. Na kukatalia usitoki, baki usikie darasa. Wewe kama ni mwaminifu utaikaa. Sheikh wangu ameniambia niikae nisitoke msikitini. Ila leo watu wanatokea ni nani? Ni Mwalimu Masudi, mtatoka yeye ni nani? Anachukua viatu anaenda. Ndio Uislamu tunabakilia. Mimi naika hapa nataka kufunze dini. Na mimi najikumbusha sote. Ni jambo la kukumbushana na kukumbusha yale ambayo labda yamekupita na kukumbusha. Kila mtu anaenda nyumbani maskini. Uislamu wa kesho, wewe ndio unakuja kumtoa imamu hapo. Wewe ndio unaleta kelele msikitini. Ni nani mwenye kuleta kelele msikitini? Ni yule ambaye anakimbiaga madarasa. Ni yule ambaye bana hajua hata nguzo za Uislamu ni ngapi. Ni yule ambaye bana hajua hata nguzo za imani ni ngapi. Ni yule ambaye hata ukimwangalia katika kusimama kwenye safa, hajui kusimama ndani ya safa. Ni yule ambaye ukimwambia nitawadhie nione viungo vya sunna na vya wajibu, anatawadhagaje? Huyu Muislamu hajui. Ndio ile mpiga kelele msikitini huyu. Ndio Uislamu wetu kuna bakili. Uislamu, tumtambue Allah. Tumtambue Allah. Na ndio jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalingania washirikina wa Maka. Miaka 13 iko naambia tauhidi. La ilaha illa Allah. Mtambueni kuwa Allah ni wa pekee. Mtambueni kuwa Allah ni wa pekee. Miaka 13 hilo neno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko nalitolea mawaidha Maka. Akili yao hapa
miaka data tunatoa mawaidha lakini watu wana hawaelewi, hawaongoki, watu wako vile vile, maasi ni maasi. Waislamu namtaka Allah msamaha na nyinyi pia mtakieni Allah msamaha. Naam salam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunazomba rehema na amani zimuende kiongozi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuongoza vijana alimuongoza kijana anaitwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ukijana alikuwa ni mtoto mdogo miaka 13-14. Alimfundisha maneno akamwambia, ya ghulamun, ewe kijana. Akamwambia, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Akamwambia, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Allah subhana wa ta'ala atakuhifadhi. Waislamu, kumhifadhi Allah ni aje? Ni kumheshimu Allah, ni kutekeleza wajibu wa Allah, ni kwenda chini ya maamrisho ya Allah subhana wa ta'ala. Huko ndo kumhifadhi Allah tabaraka wa ta'ala. Aya ni maelekezo mtume kwa namwambia kijana wake Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na namwambia jambo la pili, idha sa'alta fas'alillah. Ewe kijana, ukitaka kuomba maombi yako ya aina yoyote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuombe kinyume na Allah. Anasema mshairi, la tas'alanna bani adama hajatan. Usimuombe mwanadamu, usimnyoshe mwanadamu mkono, usitaki kumpigia mwanadamu magoti. Ala. Hapana, mwanadamu yani mwanadamu pindi unapomuomba omba sana anachukiaga. Ndio sifa zetu sisi. La tas'alana bani adama hajatan wasalillahu alladhi abwabuhu la tuhjab. Natumuombe yule ambaye milango yake, milango ya Allah iko wazi. Ndio mwenye tumlilie huyo tumuombe. Anamwambia kijana wangu, maombi yako yote ukitaka kumuomba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'nat fasta'in billah. Na ukitaka kujikinga, ukitaka kuomba kinga, protection, muombe Allah. E Mwenyezi Mungu, protect na mtu fulani ni mbaya wangu. E Allah, nilinde na matatizo, naona kuna watu wananifuatilia katika maisha yangu. E Allah, nilinde. Basta ya. Tayari hapo utakuwa umepata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulinzi wa Allah wa Uislamu, ikiwa kama Allah amekulinda, hata wakutafute watu wa aina yoyote hawatakupata wallahi, ila mayasha, isipokuwa Allah yeye labda hataki. Lakini chukua kijana mwenzangu, hii ndo irizi. Ukitaka kufanya labda mambo yako, shughuli zako, muangalie Allah. Ukitaka kujikinga na watu wabaya, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni malezi mtume swalla Allahu alayhi wasallam yuko anamfundisha ule kijana wake. Na swala la pili, wakasema nurabbi fi nufusi abnaina mahabbatu Muhammad swalla Allahu alayhi wasallam inna mahabbatihi al-aslu al-iman. Tuwafundishe vijana wetu wamtambue mtume Muhammad swalla Allahu alayhi wasallam. Tuwape sera za mtume, alikuwa gaja, alizaliwa wapi, alitoka wapi, huyu Muhammad aliishi aje na vijana. Alikuwa anatembea barabarani mtume swalla Allahu alayhi wasallam, akiwaona vijana anasimama mtume anawatolea salamu alaykum wa rahmatullah, vijana anawasalimia vijana, vijana wanajisikia raha na wanamsikia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume alikwenda katika kijiji kinaitwa Taif, ni katika mji wa Makkah, kule Makkah. Alikwenda, vijana wa kishirikina wakampiga vita Muhammad, wakamchukua mawe na kumrushia Muhammad mawe. Ndio vijana wanampiga mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakataka kuchachama kuwapiga wale watoto. Muhammad akamwambia, muache wa vijana, muacheni wa vijana, labda walitumwa, sio wenyewe wa vijana. Mimi najua vijana wananipenda, lakini walitumwa na wazazi wao wanipige mawe. Na uenda wa vijana wanaweza wakaongoka baadaye. Na ni kweli, mashaallah, miongoni mwa watu ambao waliongoka, miongoni mwa vijana ambao walimpiga vita, palikuwa vijana wawili walimfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, Rasulullah, sisi tunakuamini sawa na mafunzo yako, tumeona kweli ya ukweli. Hawa ndio wa vijana hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuondoka dunia, alikuwa aliandaa vita fulani ya kwenda kuwapiga watu vita. Kawaambiaje? Akwambia, mwaka kesho nikiwa hai nitamchagua kijana ndiye mwenye, yani ndio ataongoza vita.
maswahaba wale wazee wazee wakatakulaumu kwa nini bwana Muhammad anamchagua huyu kijana bwana mdogo ndio atashika bendera ya Uislamu. Na ni kweli mwaka kesho bwana mtume akawa amefariki wakati wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Bwana Bakar akasema tunafuata amri ya mtume alimchagua bwana mdogo ndio mwenye ataongoza jihad. Na ni kweli bwana mdogo alikuwa na miaka 17 16 ndio mwenye akawa nini yani kamanda wa vita ya jihad. Bwana mdogo kijana kijana salio vijana wote leo wako wapi leo? Leo vijana leo wako wapi ambao wanaweza wakaishikilia dini ya Allah, labda mashehe wakiondoka, labda imamu wao kama akitoka, labda tuko na kijana ambaye atakuja kushika hapa mbele. Hawapo maskini. Hawa tunawaza dunia, dunia na mimi niwe tajiri na mimi niwe hivi na mimi niwe hivi. Hapana Muislamu. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetaka sisi wote tuwe matajiri, Allah angetaka na sisi tungekuwa matajiri. Lakini Allah alitaka tuheshimiane. Lakini Allah alitaka tuheshimiane. Mimi niwe tajiri na wewe uwe maskini. Mimi tajiri mimi nijue haki ya watu ambao nawashinda uwezo. Ndio lengo la Allah kutufadhilisha kuwapa utajiri watu na wengine kuwanyima utajiri. Ndio hivyo Uislamu. Ili pawe heshima. Lakini kama tungekuwa na pesa sisi yote tungezarauliana na kutukanana. Ndio maana Allah kawafadhilisha wao kuwapa utajiri na wengine akawadidimiza chini. Lakini watu ili jambo walioni sababu gani? Ni kutokumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao nadhani watu ambao walienda Serbi wakaingia mpaka Ulaya. Wao nadhani kama Allah kama alishindwa na mimi kwenda, imana wewe kwenda. Alitaka acha watu yani wale waende wapate na wakipata huenda na mimi mwenyewe nimebakia Burundi. Mtafanikisha kupitia kwao. Lakini leo tunashindwa tu kuwaombea dua ndugu zetu ambao wameondoka dunia. Yaani wamekwenda huko nje. Allahu Akbar. Sasa Uislamu kumpenda Mtume Muhammad ni moja miongoni mwa asili za imani. Za imani tena leo ni yomu juma. Leo ni siku ya juma. Leo ni siku ambayo jina la mtume tulitaje kwenye vinywa vyetu. Unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Ili neno Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini leo tumeikaa kimya, tushawaza mipira, tushawaza mambo ya dunia, niko kwenye kituo chetu tuikae barabarani tuanze kubishana, mchezaji huyu, sio mwimbaji huyu. Ndio vijana wa leo hawataki kujifunza dini yao. Hawataki kujifunza dini yao. Ili jambo tujifundishe sisi vijana Waislamu tumpende Mtume Muhammad. Sala salama. Sikilizeni wasia wa mja mwema Luqman. Luqman mpaka Allah analeta sura nzima, suratu Luqman. Huyu jamaa anamwambia mtoto wake, ya bunayya, aqimis sala wa amur bil ma'ruf wa nahha 'anil munkar wa asbir 'ala ma asabaka inna dhalika min 'azmil umur wa la tus'ir khaddaka lin nas wa la tamshi fil ardi maraha inna Allah ila aina inaendelea na malizia Allah tabaraka wa ta'ala. Anamwambia ewe mwanangu, huyu ni mcha mwema, ni mtu tu watu wa kawaida, lakini alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa na mtoto wake. Lakini kila siku alikuwa anamwambia mtoto wake, anamtolea mawaidha, anamwambia ya bunayya, jambo la kwanza mwanangu, na kuhusia kusimamisha sala tano msikitini. Eba sali yani sala tano ndo jambo la kwanza. Leo vijana ndio wanawasali Waislamu. Leo vijana ndio wanawasali alfajiri, hawako vijana, hawako alfajiri. Wallah tuko wapi vijana na swala maskini? Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-sala. Ndio jambo la kwanza ambalo Allah atazaka kumuuliza mtu, ulisali wewe? Mimi sikusali. Ita pembeni motoni moja kwa moja. Sababu gani? Sala hauna. Sasa katika wasia wa Luqman anamwambia, mwanangu, jambo la kwanza na kuhusia kusimamisha sala tano. Ya bunayya aqimi as-sala wa amur bil ma'ruf. Na jambo la pili jitahidi kuamrisha wema na ucha Mungu kijana wangu. Yenye vijana sikilizeni wasia wa jamaa kumwambia mwanae. Anamwambia jambo la kwanza ni kusali na jambo la pili kuamrishana mema na kukataza mabaya. Ai wasbiru ala ma asabaka. Na usubiri kwa lolote litalo kupata. Ewe kijana wangu mwenye kusubiri wallahi. Na hapa subra tumeanguka sana vijana. Subra vijana wameanguka kabisa kabisa. Subra kubwa Islam. Subra kubwa ni mtu kusubiri katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka leo kuona kama subira yako iko, tazama leo maisha Burundi. Leo yamebana sana.
Leo vijana wengi leo wako mjini bana hawana kazi. Ukijani diplome ni licencié lakini iko nyumbani hana kazi. Wallahi kwa na subra. Na mategemeo yako yamkabisi Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona Mwenyezi Mungu baada ya mwaka miaka miwili mitatu Allah atakubadilishia maisha. Nini subira kuna wakati Allah anakujaribu kwanza kuone wewe na diplome yako na licencié yako na kujua fani yoyote. Kwanza Mwenyezi Mungu kwanza anakupa mitihani. Je, utasubiri? Ukishinda kusubiri ndio utaenda kwa waganga, nimerogwa. Kuna jamaa mmoja alikuja na mama mmoja hapa msikitini, anakuja kumtafuta. Mwalimu Masudi, huyu ni kijana wangu lakini ni convoyeur. Lakini kila kitumike wanamfukuza kwa kazi. Kila wanamtumika wanafukuza kwa kazi. Nikamtazama kijana, kwanza namuona kijana yani ni mambo ya sala hawana, yani hana hata mambo ya sala. Nikamwambia kijana wewe ni aje unakwona saji? Ya bwana Sheikh. Wewe mimi nakwona saji lakini siku moja moja. Nikamwambia sawa kabisa. Ehe mama, sasa wale mimi naona kama vile ni urozi wamemroga. Mama, unaona kama ni urozi wamemroga mtoto wako? Unaona? Wewe ndio unaona? Eh wallahi sababu mtoto wangu mimi siamini. Eh? Nikamwambia sikiliza mama. Nikamwambia kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujaribu nacho kwanza kivumilie. Na jambo la pili, unapokuwa unamwamrisha mtoto wako amwabudu Allah, ah Sheikh, lakini mambo ya sala sana yajua yeye mwenyewe. Nikwambia na wewe kama mzazi una mkontrolia kijana wako amwabudu Allah, na hii mitihani kama inampata hii, moja miongoni vinasababisha ni kuto kumsujudia Allah mara tano kwa siku, na ndio maana Allah anampa mtihani. Sasa Sheikh, tusaidie basi. Nikamwambia hivi, mwambie kijana wako awe anajitahidi kusimama sana, yani sala za usiku, asali usiku. Ahashe, ndo kijana huyo. Ahashe, mimi sala za usiku nitawezaje? Na mimi nakujaga nimechokea zao. Nikamwambia kama umechoka mimi tayari Mwenyezi Mungu itaendelea. Kijana yule kijana alitoka anatukana, mbona kashehe mbona kashehe kaka, unaambia mtu tuwe maajabu ajabu. Wallahi katika nyumba ya Mungu umu ndani msikitini, mama yake kwanza kasikia hivi. Nikamwambia mama, ndo nani ndo mitihani ya vijana leo tunaelekeza katika kumjua Allah, anaona kama ni vitu vya maajabu, ona hivi anatoka na anatukana, nitasaidia nini mama? Mama yake bana katoka ameroa akaenda. Sasa Uislamu tukishamwacha Allah lazima Allah atatujaribu. Vijana wenzangu, tumogopeni Allah wallahi. Turudi kama jinsi tulivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa vizuri sana na tulisaidizana mambo mengi katika kuitumikia hii dini ya Allah. Dini ya Allah tukiishika vizuri, na Allah atatupenda, na Allah atatupenda, na Allah atatupenda. Hakuna kurogwa wala kurogeka, hakuna urozi. Ukiwa tupuru na Allah sawasawa, na wachawi wati wataishia mbele ya mlango kule kule. Mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nuru iliyokuwa nzuri, utatakata, utapendeza, na japo utakuwa labda uko vibaya crazy, lakini Allah atakupa sababu unatembea katika nuru ya Allah. Mwenyezi Mungu atakutengeneza vizuri na watu watakuona kule chama, mbona hivi, kumbe kijana ambaye wewe umejibazi na ibada. Na saha yangu vijana, tuache kumwasi Mungu sana wallahi. Waislamu tuache kumwasi Mungu, turudie kwa Allah na tuulize kwa yale ambayo yanatutatiza sisi vijana. Ungaliki na baba yako, ungaliki na rafiki wa baba, ungaliki na rafiki wa ndugu yako, nienda kwa mkubwa mwenye kuzidi miaka. Waislamu, kuna hikma tukiikana wazee. Mbona labda watu wanajiongeza kwa wazee? Nini? Yale maneno yao wale wazee wale wanatujenga. Wallahi tuwafuate wazee. Toto tunaikaa kwenye wazee sana, utafaidika. Wazee walitutangulia miaka mingi, walionaga jua mbele yetu, na uenda wanamshinda hata mama yako hata ukubwa na baba yako. Wafuateni wazee, mbona mnawauliza sekre ya maisha, kuna nini wazee wetu? Kilo tunawadharau wazee, tunaona yani washa expire tayari, miaka yao isha nani. Na nao sisi vijana tunajiona ushakula chuma, kifua kimevimba. Ushona unanyanyua vyuma kisha unakula vichumba. Unakula vyuma kisha unakula vichumba. Vichumba na chuma kinakutania wote. Ndio kisha ushakutwa na sisi kijana anaumwa diabetes, ATB ni sababu gani? Ulikosa mwelekezo. Waislamu tumfuate Allah, tumpende Allah, na tutaona maisha yatabadilika kwa sisi vijana.
ilikuwa ni wiki jana ndio kumsaidia baba yako mzee. Tayari mzee kishakuwa nguvu zimeisha. Lakini huko barabarani mligalaji sio kwa na manufaa. Mwelekezeni Allah, twendeni kwa Allah wakati umekwisha huyu. Wakati umekwisha. Wallahi wakati umekwisha. Mimi sidhani kama siku ya leo tutaimaliza mimi na wewe ambao tuliingia msikitini. Leo si vendredi. Mimi sina uhakika ya kwamba kama nitafika mpaka usiku. Najiulize mimi mwanzo wa asubuhi kuna matendo gani mazuri niliyatumia ya kumridhisha Mungu? Je, nishatoa sadaka mimi mwanzo wa jana? Ah, sijatoa sadaka. Na nisema katika darasa la alfajiri. Hii vendredi Muislam. Tuwe na sadaka special. Hii sadaka yangu ya 5000 kila vendredi ni kuna sadaka ya 1000 francs. Unaipangaza tu hii ni sadaka ya Ijumaa. Juni siku takatifu. Ni siku ambayo ndio kiyama kitasimama, ni siku ambayo ndio tutaingia peponi ya Mjuma, ni siku ambayo Allah alimteremsha baba yetu Adam katika ardhi. Ni siku kubwa. Muislamu tunaizarau Ijumaa, unyeshia sawa sawa. La ajabu tena kijana anatoa randevu na mwanamke binti wa watu unampeleka ya Mjuma. Leo kama vile leo na leo tuliambiwa poko saa moja free time ya kuikaa chini kumlilia Allah, e Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuna saa moja ya watu kutulia, nikiinua malalamiko yangu Allah unanikubalia. Kijana hayupo, yuko barabarani kuna cheza mpira saa 10 mpaka saa 12. Kijana unaacha fursa ya leo, ya leo vendredi. Waarabu kama Waarabu, vendredi panakuwa bia kazi, hakuna kazi vendredi. Jua na jioni siku takatifu, ila sisi tunafanya kazi mpaka saa 3 ya usiku. Subhanallah. Mwenyezi Mungu uliamrisha Allah Uislamu wa msalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukisema inna Allah wa malaikata yusalluna ala nabiyya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma aizza al-islam wal muslimin, Allahumma dhil ash-shirk wal mushrikeena wa adhil al-bid'ata wal mubtadi'ina. Allahumma aizza al-islam wal muslimin bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum.